utagonga hapa katika join na utaingiza email ambayo unataka kuitumia. Kwa mfano mimi nitaweka email hii na nitabuni password zangu hapa. Ita click create ili niweze kutengenezewa account. Ita load kidogo kwa muda wakati inatengeneza hiyo account. Tayari nimetengenezewa account hapa. Lakini kuna taarifa nyingine muhimu lazima ziingizwe ndani ya account yako ili uweze kununua. Kwa mfano, huwezi kununua kitu mtandaoni kama hujaweka address yako, kwa sababu kitu ambacho unakinunua ni lazima kiletwe katika eneo lako, na hawawezi kujua eneo lako kama hujaweka taarifa za wapi unaishi. Lakini taarifa nyingine muhimu zaidi ni taarifa za manunuzi, yani taarifa za account yako. Unapotaka kununua ni lazima uwe na card ambayo ni Visa card au Mastercard kwa wale ambao tunatumia mfumo huo ambao ni wengi, lakini siko iko mifumo mingine kama Western Union na aina nyingine za payment, lakini common tunatumia Visa card na Mastercard kwa sababu watu wengi tunatumia card za benki. Cha kufanya ili uweze kuingiza hizo taarifa wakati tayari umeshapata, ziko njia tofauti za kuongeza taarifa. Unaweza kuingia kwenye account yako ukaingiza taarifa. Sasa hii ni account yangu, na huku kuna vitu muhimu vya kuingia. Hizi ni shortcuts, my order, my coupon, my member, lakini kuna sehemu imeandikwa my shipping address. Tunafahamu kwamba hatukuweka shipping address, kwa hiyo nikiklik nitakuta sehemu ya shipping address tupo, haina kitu. Kwa hiyo hapa nitaweka address za shipping, contact name nitaweka Musa Kadir, country or region hapa natakiwa ni Alibaba na kampuni nyingine kubwa wanatumia posta kuleta mizigo yao. Otherwise iwe umechagua aina nyingine ya mzigo wako kuletewa, kwa mfano kama unapotumia DHL au vinginevyo, lakini kikawaida tunatumia sanduku la posta. Alafu nitaweka namba zangu za simu. Alafu nita save taarifa zangu. Hapa nitakuwa nimeweka tayari taarifa zangu, na mzigo wangu utaletwa kwa address hii.